Yesu achakufa. Yuda, Yuda akaenda kujiua. Arakenda kuiua. Maadui zako hawatakufa nyuma yako. Na mkomazo nyuma yawe. Maadui zako hawawezi kufa nyuma yako. Kila adui yako atakufa kabla yako. Asofi mbele yawe. Sunguje. Alikuwa Sodoma. Alikuwa Sodoma. Baba Mungu angeanguza. Ai maana tengeza kutu. Lakini unajiuliza. Alikukiva sana. Kuna Mungu akumuunguza. Kumeni kimani tangu kuni. Sunguje. Huyu Sunguje. Leo ni nabii. Kuna Musi na kwa maana. Kumeni. Sasa Mungu anakuja. Imani yasa. Kuchoma Sodoma. Kutulia Sodoma. Kuna maombi ya Abraham. Alisenga shoga Abraham. Ukimkuta mwenye haki. Usase honge. Sitaiunguza. Sita kuimtulia. Sodoma. Sodoma. Ya kiroho. Yesu akasimama. Yesu anaanguruka. Alipokuja kunichoma. Iki anaje kunulira. Akamkuta Yesu. Atasanga Yesu. Basi akunilaani. Ahukumu. Akaniachia baraka. Kutambuka. Alikuwa ulikula tambuka. Hivi unapiga hatua. Ukanya wiruko. Moda kimbia. Ama shime chane kuro Yesu. Eko, reka kutinya. Maitada, maitada. Kandi. Ama shukuru Yesu Kristo alikarakiza. Okay. Basore bijya bipapuro byose vyingwana twa madu tusitokanga. Bache bandondere bikibiriti. Ngoma ngoma ndabiturire nibaza konda biturira hanze mu mwanya za kweza kubitura muzo mugi. Ariko mumenye uko bigiye gukurikira bizo tanga sisi yose. For God so loved the world that he gave his only son, so that whoever believes in him shall not perish but have eternal life. But without faith it is impossible to please God, for whoever comes near God must believe that God exists and that he rewards those who diligently seek him. Our God is love.